pakacha. Hii ardhi unayoiona hii naweza nikaifanya ikawa mbingu, na mbingu hii unayoiona hii inaweza ikawa ardhi. Semaje? Yanazungumzika. Eh, wewe ni mtu mzima sasa, yanazungumzika. Ni kweli mimi ni mtu mzima. Shida ni yule mwanamke sio akuja kutisha nyumbani kwangu, kutisha familia yangu na mapanga nyumbani kwangu. Anakuja kutamba nyumbani kwangu. Shida nini? Lucy mambo. Hivi nyie hapa kijijini mnaona mmeweza sana, si ndio? Mmeweza sana maisha hapa. Yaani wewe ndio utakuwa mali ya mwenyekiti. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Basi sawa. Mume wako. Mwangalieni basi sawa. So dada, mimi nifanye nini jamani? Mimba ndio hiyo tayari ishabeba. Kwanza mimi mwenzio naona kama vile yani amenipa fursa kabisa ya kuja kuishi na Jamali. Maana ndo mwanaume ninayempenda. Hivi hawa watoto wa mzee Ngoda wanatumwa? Kwa nini wamalize shamba langu? Nye mnatumwa eti? Ngoja niwafuate huko nyumbani. Yule baba ni mkali, yule panga alipokuwa analirusha kidogo tu likupate wewe. Na huyu kaka sio kachanganyikiwa. Wanawake. Wanawake wanamchanganya. Sasa vikawapa mimba wanawake hao? Wawili. Ndio, ina maana hujui. Baya Center. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa Yasinta. Yasinta naumwa sana mume wangu. Wewe, habari za Yasinta mimi nilishakataa, nikufanyaje wewe mwanamke? Nilishakataa habari za Yasinta. Utata, pakacha.